Mutino ucio hanikire thutha wa rori na matatu kuguthana. Sasa sikuelewa hii gari yake mpaka sasa hivi maana sijaiona. Ilikata center bolt au nivi. Guku thibitari ya Moi referral mwena wa Voi, gukirire ituri ya kieha na maithori thutha wa andu a nyumba gukinyira ni ndeto ya kieha ya mutino ucio wa farafara. Ciana igiri ni gatagati ka aria makuire. Kieha makiria ni ati family no yuma mihango-ini ya gutwara mwiri wa mwendwa wa ugathikwo. Tukapata ripoti kwamba amekuja wakapata ajali njiani, ndio tumeshuka hapa. Nikija mtoto mwingine alitoka kwa dirisha akakanyagwa na gari juu. Wengine ndugu yangu walikufa on the spot pamoja na mama mwingine na mjukuu wake. Agikira horo uyu mukode O.C.P.D wa gicigo kiu augite aria maguraririo maramukira urigitani thibitari-ini ya Mwiri referral mwena wa Voi. Tia lori na matatu. Matatu ilikuwa inaelekea Undanyi kwa Masishi. Na lori ilikuwa inateremka kutoka Mwatate. So ilipofika between Mwatate na Voi sika pata head collision. Ndipo ikaumiza watu wanne. Wanne walibariki mara moja hapo, wanne wakapata majeraha. Na wanne pia wakapata majeraha kidogo na wakatibiwa. Wampereka wametibiwa Moi Referral Hospital Voi. Dereva wa gari ile ayegukuwete family yo. Agwete ati dereva wa lori ile maguthanire nayo yuma ihenyeri ya kumuhituka. Girifotera Inoro TV jisoko wa gari wa Juruge.